kiongozi kumesota. Siku hizi kumekauka wa. Sasa hii mnaona aje? Mwanze kumesota. Mimi alasiki tutatu. Mwanze ni kunoma saa. Ulisemaje deni yangu? Sasa hii miaka 3 hujanilipa. Ni nini huyu sasa? Nipe dau zangu mbili. Wewe acha kunipatishia sauti. Mimi stambui. Bona fikiria pesa zangu na uko tanga. Kuna zenye yako nazo, nichukueni zenye yako nazo. Ati achukue. Eh, zenye uko nazo niletee. Sasa umeanza gani? Umeanza gani wazito ndio? Ndio ba. Ndio ba. Haraka manze, harakisho. Sasa anakuja kunipandishia sauti yake. Si ananijua mimi. Nitoleeni kila kitu yako nayo. Spendi. Wee, neta na venye inanuka jasho. Yani, unaweza sema ninyang'anywe? Kapu. Enda na usalama kijana. Tembea. Mimi na usalama. Utanipea pesa zangu ama unipei? Cheki. Wee.